Yes, karibu sana, tuendelee na kujifunza masuala ya uhasibu na teknolojia. Leo naenda kuzungumzia kitu kinachoitwa if. Lakini if sio ile simple if. Tulishawahi kuona hapo nyuma ilikuwa ni simple if. Leo tutaenda an advanced stage ya if function. Kwa tulichoona ilikuwa ni if na nested if. Leo nitaenda kuongezea kidogo kuhusu if and, if or, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na kuomba ukapate kupay attention ili tuweze kwenda pamoja kabisa, uelewe vizuri. Na sample dataset hapa, hii sheet usisahau kudownload, hapo chini utaikuta. Then nimeandaa na maswali pembeni ambayo naamini yataweza kutuongoza ili uweze kuelewa vizuri. Hizi data tunazoziona, hiyo table ndio ile nimeweka kwenye Excel. Then kuna series za maswali hapa nimeandaa ili uweze kuona namna gani unaweza ukaapply if and or pamoja na hizo nested functions. Kwa hiyo nitaanza kwanza kukukumbushia kidogo if ni nini, halafu tutaendelea sasa. Yes, kwa hiyo tuangalie kwenye sample data zetu hapa. Tulicho nacho tuna employee ID, employee name, department aliyopo. Tuna sales alizozifanya in USD. Zina sales zake katika USD. Then tuna customer rating, tuna attendance, tuna company, years ni company. Sasa hapa ni eligibility criteria. Nimeweka eligibility 6 kwa ajili ya yale maswali yetu 6. Kwa kila moja nitaijibu kwenye column yake ili tuweze kwenda vizuri na uweze kuelewa if vizuri, uweze kuimaster vizuri. Sasa nitaanza na swali la kwanza ambalo litahusiana na masuala ya simple if. Hapa tumeambiwa kwenye swali letu linasema create a formula that determines if an employee is eligible for a bonus. The criteria are that if their sales exceed $100,000, then they should be eligible for a bonus. Maana yake ilete yes. If not, they are not eligible. Maana yake ilete no. Now, what formula will you use in the eligible for bonus column? Kwa twende sasa kwenye swali. Hapa ametuambia kwamba employee anakuwa eligible for bonus endapo sales zake alizonazo ni kuanzia 100, greater than 100. Ngoja tuone. The criteria that if their sales exceed, kwa ni zaidi ya $100,000, kwa ni greater than. Kwa twende hapa, itakuwa ni simple if, ambapo tulisema kwenye if inakuwa na vitu vitatu. Tulisema tunakuwa na sehemu ya logical test, value if true, value if false. Logical test tulisema ni kile kitu ambacho unaenda kukitest, ambacho in our case we are going to test kama zile sales ni greater than $100,000. If it is true, ituambie eligible for bonus, yes. If not true, tuseme nini? No. Haya, kwa hapo tutasema if, tutaklik column D. Hii ni table format, ndio maana unaona maandishi yake yanakuwa if usuya at series. Hii ni table format. I hope umeshaelewa vizuri mpaka sasa hivi. Kama umeanzia series za mwanzo kabisa za video zangu, na mimi umeshaelewa table format ni nini. Kwa hiyo tunasema if sales, hiyo hapo mbona nimeclick, is greater than $100,000. Nakumbuka kama unaandika namba usiweke quotation mark. Quotation mark tunaziweka endapo tunachokiandika kwenye logical test yetu ni pengine ni nini zinaitwa text au string format. Kwa nitaweka koma. Value if true, kama ni kweli ituambie yes. Yes nataka kuitype, kwa lazima niweke fungua semi. Taandika yes. If no, kiweka koma inakuuliza value if false. Value if false inabidi tuwete no. Unaona? Kwa hapa unaweza kaiona formula yangu hapa inasema, ngoja ni expand hapa. Inasema if sales is greater than $100,000,
if it is true iseme hii vary if true iseme yes, vary if false iseme no. Kwa nadhani hapo umeweza kupata picha. Kwa kuwa ni table format, ukipiga enter itakuletea majibu. Utaweza kuona kabisa kwamba wangapi wamesema yes, wangapi wamesema no. Unaweza kuona hapo kwa haraka. Hiyo ni kwa ya kwanza ambayo ni very simple. Ni tunasema ni simple if. Tuje katika condition ya pili tuone ni nini tunaambiwa. Question 2 anatuambia, question 2 ngoja tuikuze tusome vizuri. Anasema you need to modify the bonus eligibility criteria. Now, an employee qualifies for a bonus if their salaries exceed $100,000 and their customer rating is greater than 4. How would you write the formula to determine eligibility? Unaona? Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni nini? Turudi kwenye sheet yetu ya Excel. Hapa nimetengeneza column ya pili. Tuone sasa kwamba tumemodify. Mwanzoni ilikuwa ni very simple tu. Tunaangalia sales zake tu. Kama sales zimezidi $100,000 then anapata. Lakini this time tumeambiwa sio sales tu. Anatakiwa wamezidi sales $100,000 lakini pia customer rating yake iwe greater than ngapi? 4. Kwa hapa tunasema tunatumia nini? And function. And ni logical function. Sasa yenyewe on its own haiwezi inaleta tu true or false. Tunasema ni Boolean expression kwa lugha ya computer science. Boolean expression ni vitu vile vinavyoleta either true or false. Kwa hiyo and na or zenyewe huwa zinaleta true au false. Ukitaka kilete yes, no au ifanye some calculations ni lazima combined with the if function. Sasa katika kuandika hizi formulas za kucombine ni vyema uelewe kabisa kwamba ili uweze kuipatia vizuri au ile flow ya formula uweze kuielewa vizuri, ni vyema ukaanzia kwanza kulia then baadaye ukarudi kushoto. Unaanzia kulia then unarudi kushoto. Ngoja tuanze kufanya, utanielewa what do I mean. Kwa hapa ni vyema kwanza kuanza, kabla ya kuanza na if, anza kwanza na and. Kwa tutaweka formula inaitwa and. Hiyo ni logical. And maana yake nini? And maana yake both conditions must be satisfied. Kwamba kikosekana kimoja tu then condition ina fail. Kwa hapa alivyotuambia kwenye swali letu ni kwamba ili mtu alipwe bonus anatakiwa sales zizidi $100,000 na customer rating izidi ngapi? 4. Kwa hiyo customer rating kimoja wapo either sales ikishuka au hapo tunasema ni customer rating ikiwa less than 4, kimoja wapo kikimisi tu the whole condition will be false. Kwa ili aweze kuwa eligible for bonus zinatakiwa condition zote ziwe true. Yani awe ameexceed $100,000 na at the same time awe ameexceed hiyo rating ya 4. Nadhani umeelewa vizuri. Kwa ngoja twende sasa hapa. Tunasema and inakwambia yenyewe logical 1, logical 2, logical 3. Unaweza ukaenda tu na logical nyingi hapo kaziweka mpaka utakapoona wewe umetosheka kuandika formula yako. Kwa mimi nitasema and nitaanza na hii hapa. Hii ni sales greater than $100,000. Hiyo ni logical ya kwanza. Nitaweka koma. Inaniuliza logical 2. Unaweza kaona hapa kwenye formula hii ilikuwa ni logical 1, logical 2, logical 3. Kila nikiendelea kuweka koma inaongezeka logical 4, logical 5. Kwa zinaendelea kusogea kwa mbele. Kwa hapa mimi sina haja ya kuendelea kwa mbele, nina condition mbili tu. Kwa logical 1 ni tunaangalia sales ziwe greater than $100,000. Lakini pia and iko huko nje. And rating, customer rating iwe greater than 4. Sawa. Haya tunaweka bracket. Kwa hapo nikipiga enter kwenye hii formula yangu. Formula yangu inasema and, unaiona hiyo, sales ziwe greater than $100,000 na customer rating iwe greater than ngapi? 4. Iwe greater than 4. Nadhani ndicho tulichoambiwa hapo. Kwa hiyo hapa nikisema napiga enter, jibu litakuja true or false. Kama nilivyosema and na or ni Boolean expression. Ngoja tupige.
Unaweza kaona zile ambazo zimemeet condition zimesema true, zile ambazo hazijameet condition zimesema false. Kwa hapo kiangalia, zenye true ni zile ambazo huyo sales au staff amezidi 100,000 na pia customer rating yake ni zaidi ya 4. Kwa ukiangalia huyu wa pili amefeli, wa tatu huyu amepass, ukiangalia huyu amepass, ukiangalia kwa yule ambaye pengine customer rating yake iko chini, utaona yeye ana false. Kwa hata kama kwa mfano hapa huyu wa kwanza alikuwa na 1,500,000 which is okay, lakini huku nikisema ana 3 itaniletea false. Umeona? Kwa sababu inatakiwa zote ziwe true. Yani iwe greater than 100 na at the same time iwe greater than 4. Moja wapo kama ni false, then jibu hapa linakuwa false. Pamoja ni do. I hope umenipata vizuri. Lakini lengo letu sio kuleta true or false. Tunataka sasa if it is true ilete yes, if it is false ilete no. Kwa nakuja kumodify formula yangu. Sasa ili kureturn hizo true or false inabidi ucombine na formula ya if. Ucombine na formula ya if. Ndio maana mdau nikasema ni vyema kuanzia kulia then kurudi kushoto. Kwa hapo kisha andika formula yako ya and, unakuja nyuma ya and. Hii sehemu hapa. Hapa ndipo weka kasa hapa. Baada ya sawa sawa ndio unakuja kuingiza formula ya if. Then this whole thing unachokiona hapa, hii formula nzima ya and mpaka mwisho inakuwa ndio logical test yako. Sawa sawa? Kwa mimi nitaweka if. If inatuambia nini hapa? Logical test. If inaanza na logical test. Kwa hiyo our logical test itakuwa ni formula yote hii ya and mpaka mwisho. Kwa mimi nitakachofanya nitakuja hapa tu mwishoni pap nitaweka comma, then nita specify value if true iseme yes, value if false iseme no. Simple like that. Kwa hiyo hapa nitafanya hivi, if nitakuja mwishoni kabisa nitaweka comma, maana kumbuka hicho chote cha kwenye end ndio logical test yangu. Kwa value if true iseme yes, value if false iseme no. Usisahau kuwekea quotation mark. Then hapa mwishoni utafunga bano la ile if ya kwanza uliyofungua. Kwa badala ya true false italeta yes no. Yes, unaweza kaona hapo majibu yetu jinsi yalivyokuja. Kwa hapa imetokea tu bahati kwamba imefanana na ya nyuma, lakini sio kwamba ndio inatakiwa iwe hivyo. Kwa mfano huyu nikimpatia 180,000 hapa, unaweza kaona nikiweka 180,000 bado sijabonyeza enter, kwa nategemea hapa kwenye eligibility itakuwa ni true kwenye column H, maana hapa imezidi 100,000, lakini hii ya pili itabakia no. Kwa nini no? Kwa sababu customer rating haijazidi 4. Kwa nipige enter. Yes, unaweza kaona nimebadilisha, huyu amezidi ngapi? 100,000. Kwa kuwa amezidi 100,000, huyu wa kwanza yeye kwa anaangalia tu, je, amezidi 100,000? Kwa hiyo atasema yes. Hapa itakuuliza ndio amezidi 100,000, lakini je, ana rating zaidi ya 4? Kwa hiyo kama hana rating zaidi ya 4 itasema nini? No. Maana ili ilete true ni lazima zote mbili ziwe true. Kwa hiyo hapa ndio maana nimeleta false. Kwa nitaenda kwa do. Kwa usije ukaona majibu hapa na hapa yamefanana ukasema kumbe formula zinafanana. No. Hapo imetokea tu by chance. I hope umeelewa vizuri.